Good job at State House. Sababu, Raisi wetu ametualika. Na niko na furaha sana. Ninasikianga hii. Sasa, naomba, Raisi wetu, mi naona wewe ni mtu wa kuchari. Wale wako chini, una matarao. Sababu kama umetualika sisi watu wadogo mpaka tumekuja hapa. Mbona tusirutisha shukrani tafadhali? Mpaka nimeona geta sijawahi muona. Naona Vice President Mutavati, mheshimiwa. Sasa si niko na furaha. Sintarudisha shukrani kwa mheshimiwa wetu rais kwa kutuleta hapa. Niko na furaha sana. Hata uendelee. Sasa kitu ile iko nasema watu wa mkuru wanarutisha mzuri sana. Wanasema kazi iendelee. Kazi iendelee. Sababu ile maisha wanakaa huko. Hata ukikucha huko siwe chiapa. Nyumba ndio hii ya mabati inaweka kelele stima ni ile na chapa watu hapo. Sasa mimi naona hii agenda yako ya manyumba wakati ulianza hivi watu walifuraha sana. Kama mimi mtu wa kuweka ngazi hiyo ya kuchenga mie menisaidia. Ile kazi nilikuwa nafanya ni kazi ya kuuza mboga. Wakati ulianza hivi na ukatangaza hiyo kazi itaanza, mimi nilienda nikauliza kazi mheshimiwa wa rais, nilipewa. Na nilikuwa najiuliza watoto wangu watasoma kweli. Saa hii hata hii pesa kidogo na sebu na nalipa school fees kidogo. Na hii ingine chakula. Hata maisha ilikuwa ngumu. Lakini wakati hii tulianza kufanya hiyo kazi. At least yungu ilikuwa 220. Saa hii imeshuka. Hata nimeshangaa. Mimi naweza kununua saa hii na chiulisa. Naweza kununua ongwa kwa ni 50. Nasema rais wetu aendelee kazi. Na apewe time aendelee kazi kabisa. Tunaona ukiongea saa hii miaka ingine. Vitu itaendelea mzuri. Na tunakuombea. Sasa Obet. Yes. Pale wewe ni mkaaji wa Mkuru, ni kweli? Mkuru kwa Ruben. So unatembea Mkuru, unakuja hapo kwa mahali ya mjengo. Umefanya kazi hapo kwa mjengo kama miezi ngapi? Mimi nimeanza rasia mwezi wa sita. From last year mwezi wa sita. Yeah. Umewahi kupata kazi ya kuendelea kwa miezi sasa karibu miezi saba? Si sasa karibu miezi saba umefanya? Na hata wakati ulikuja pale, mimi tuliongea na wewe. Ukasema nataka hiyo uwanje furike. Watu niona karibu 2000 hapa. Na kweli nimeona hiyo. Hiyo inaendelea. Very good. Na tunaendelea vizuri. Nilikuwa nimesema pale wakati nilikuja, kulikuwa na nyumba sita ilikuwa inaendelea. Nikamwambia wizara sasa tuanzishe zile zingine. Hizo zingine zimeanza. Zimeanza hata zimefika. Jana tulikuwa tunakorogea ya tano. Zile zingine zimeanza. So, na watu wa kufanya kazi pale wameongezeka. Wameongezeka wako wengi. Yeah. Zaidi hata ukikucha huko, hiyo uwanja imefurika. Imejaa watu. Na tunaomba tu hiyo kazi iendelee na ufungue kazi nyingine. Sasa mimi naovia. Mimi naovia. Vile nasomesa mtoto anaenda kufanya medical tayari na naona hii pesa niko na watoto wawili. Mmoja ako naenda form 1 amechoin. Na huyo anaenda sasa ameitwa hapa Kenyatta kwa medical. Sasa sasa anaenda kuchoin. Achaitwa lakini ataitwa. So naomba hiyo pesa ikiunganishwa kidogo. Na mimi naomba nipigwe cheki kidogo. Itaendelea atashukuru. Bas ile vile Obed amesema
ni kweli. Kwa sababu umesikia vile waziri amesema. Kwa sasa tuko na watu between 120,000 na watu almost 140,000 wanafanya kazi kama wewe Obed na hawa wenzetu wengine katika sehemu mbalimbali, mijengo mbalimbali inayoendelea katika Kenya. Ile mimi nasikia wewe Obed ukisema ni kwamba tupanue ndio watu wengi zaidi wapate nafasi ya ajira. Ni kweli hivyo? Ndio, ndio. Na ndio umesikia waziri akisema tuko katika kukamilisha project zingine ambazo zitapatia nyumba 1048 kufikia mwezi ujao. In the next 1 month tutakuwa tume award 48,000 units zingine. Sasa tutakuwa na manyumba 1100 ambayo itakuwa inajengwa katika taifa letu la Kenya in the next 1 month. Na tukiongeza hizo manyumba pia tunaongeza wale wanafanya kazi pale. Tunaongeza wale wanafanya kazi kwa site, plumbers, electricians, watu wa kuweka ngazi kama wewe, electricians kama Wanjiru hapa, watu wa kuuza chakula kama Jafeth, wataongezeka, watu wa kufanya kazi katika factory ya simiti wataongezeka, watu wanaofanya kazi katika factory ya chuma wanaongezeka, transporters wataongezeka, watu wa kutusaidia kujenga milango kama hii, kama my brother hapa, na madirisha kama hii wataongezeka, na biashara itaongezeka kwa wafanyabiashara wetu wa kuuza bidhaa mbalimbali katika taifa letu la Kenya. So nakubaliana na wewe ya kwamba hii kazi tuongeze, tupanue, watu wengi wapate kazi. Si ni kweli? Na nia yetu Jafeth ni kwamba in the next 1 or 2 months watu ambao watakuwa wanafanya kazi ni kama watu 1300 watakuwa wanafanya kazi hiyo unafanya na wengine wanafanya. Na mpango yetu ni kuongeza mpaka tufikie watu nusu milioni, vijana nusu milioni Kenya by the end of this year. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa na vijana karibu nusu milioni wanaofanya kazi katika sehemu hii. Na ni vizuri umesema vile umesema, ndio watu ambao wale ambao wanatoa pesa zao kupitia kwa program hii wajue pesa yao inachangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya. Na inachangia pia kwamba wale walio na kazi leo wajue ya kwamba kupitia kwa fund hii na mchango wao kwa fund hii watu wengine wengi pia vile wao wako na kazi, hata na we Obed na wengine pia na wao wanapata nafasi ya ajira, kulipa school fees vile umesema kwa watoto wao, kujisimamia na kuweza kwenda mbele. Tunaelewana Obed? Ndio mheshimiwa. Mimi nataka nikuulize. Wewe ungependa mbali na kupanua hii kazi, ungependa nifanye jambo gani zaidi ndio hii program uone kama inaendelea zaidi? Sasa nilikuwa nasema watu wengi huko kwa kijiji hawachachua kupita hiyo nyumba inalipwa. Sasa ningependa wachulizwe, akitaka kulipa kama ni mia yake, ile namba ataweka ndiye ingie, watu wengi wanarejesha. Ndio sasa hiyo maneno sukumu mbele. Sasa bwana Hinga, yes, mimi excellent. Nataka ueleze Obed na wale wengine wanatusikiza, wanataka kujua hii nyumba ya 1300 na ingine ya kulipwa 1500 ya ingine kulipwa 1010 mtu anajisajili namna gani na atajipanga.